inatarajiwa kutoa maamuzi baada ya kusikiliza ombi la jamhuri kwenye kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Hii ni BBC. Iwapo bado uko nasi, tunakushukuru sana kwenye matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwate, mwenzangu David Nki atakuwa anajiunga nawe hivi karibuni kukuletea mjadala wetu wa wiki. Sasa mahakama ya rufani nchini Tanzania inatarajiwa kutoa uamuzi baada ya kusikiliza ombi la jamhuri kwenye kesi ya uhaini inayokabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Upande huo wa jamhuri umeieleza mahakama hiyo kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania haikuwatendea haki kwa shahidi wao wa nyongeza kutosikilizwa kama walivyoiambia mahakama. Zaidi na Igan Sala. Baada ya kusimama kwa siku 139, shauri linaendelea tena. Alipoingia mahakamani kama kawaida, alionekana mwenye ari, nguvu na mchangamfu. Baada ya majaji kuingia, malumbano ya kisheria ya mawakili wa serikali na Lissu yakashika hatamu. Waleta maombi wanadai Mahakama Kuu haikuwatendea haki kwa kutomsikiliza shahidi wao wa nyongeza, na kuwa Mahakama Kuu ilitoa maamuzi hayo bila kuzingatia vigezo vyote vitatu vya uhakiki wa mashahidi mahakamani. Kwa Lissu, yeye alikanusha na kusema waleta maombi walipewa muda na kuwa maombi hayo ni batili na yenye nia ya kupoteza muda ili aendelee kusalia rumande. Wakili wa Chadema anasema baada ya hatua hii ya leo, mahakama hiyo ya rufani itatoa maamuzi. Itatoa uamuzi wake, inataka nafasi kwanza kuweza kuamua, je, pingamizi la mwenyekiti Tundu Lissu lilikuwa ni sahihi? Kama ni sahihi, itaishia tu hapo. Lakini kiona kama pingamizi alikuwa na msingi, basi itaingia katika awamu ile ya kufanya nini, ya kutolea uamuzi katika yale maombi ya serikali ambayo yalikuwa yamesikilizwa. Kwa hiyo ndicho ambacho kimejina. Baada ya hapo, kwa sababu mahakama ikasema baada ya kuandika uamuzi, basi notice au taarifa itatolewa kutujulisha kwamba uamuzi huo utakuwa tayari lini, tayari kwa kuweza kusomewa. Asante. Kwa upande wa chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wao wanaendelea kudai kesi hii kufutwa. Mwenyekiti amekushakaa gerezani siku nyingi, mwaka mmoja na miezi mitatu. Inatosha, kesi hii iondolewe mahakamani. Baadhi ya wafuasi na viongozi wa Chadema walionekana na mtindo mpya wa nywele kama alionao Lissu. Na kabla ya kuondoka mahakamani, Lissu alisikika akimuuliza mmoja wa viongozi wa chama hicho kuwa mbona ye nywele zake zisafi? Je, hakuwa amelielewa somo? Mtindo huu wa nywele una maana gani? Igan Sala, BBC, Dar es Salaam. Mbwembwe za mahakamani. Na sasa na kuacha mikononi mwa mwenzangu David Nkia ambaye anakuletea mjadala wetu wa wiki. Karibu David. Naam, asante sana Phyllis Mote, na karibu tena msikilizaji katika mjadala wa wiki ambapo tunaangazia michuano kombe la dunia, huku kwa upande wa Afrika mpaka sasa ikifanikiwa kupenya timu moja tu katika hatua ya 16 ambayo ni Morocco. Je, tutazamia mwakilishi mwingine wa Afrika kuungana na Morocco katika michezo iliyobaki? Hatua zilizopita zilikuwaje na kipi cha kutegemea kuelekea mbeleni? Sasa kuyachanganua haya, wachambuzi wangu leo hii ni Abdullah Ahmed kutoka Nairobi, sambamba naye ni Salama Ngale kutoka Dar es Salaam, pamoja na George Magunga anayeanza kwa kutoa tathmini yake kwa timu za Afrika. Tulipata nafasi na tulibahatika ukanda wa Afrika kupeleka takriban timu 9 kwenye raundi hii, lakini mpaka sasa hali haijawa nzuri sana. Katika timu ambazo tayari zimecheza ni Morocco peke yao ambao tayari wamecheza na walifanikiwa kuondoa Uholanzi kwenye hatua hii na wameenda kwenye hatua inayofuata. Tunatazama South Africa, walikuwa wa kwanza kabisa, walishindwa kupata matokeo ya ushindi, lakini baadaye leo tumeona Algeria, Senegal wameondosha na Ubelgiji, lakini pia
Ivory Coast na nyuma wameondoshwa kwenye mashindano. Kwa hiyo kundi kubwa ama timu nyingi, takriban timu 5 mpaka 6 hazipo kwenye mashindano. Tunamsubiri Cape Verde ambaye atacheza na Argentina siku ya kesho. Lakini pia tunamsubiri Egypt pamoja na Ghana ambao na wenyewe bado hawajacheza. Kwa hiyo nafikiri kwa timu za Afrika kiukweli wastani wa timu ambazo zimefanya vizuri mpaka sasa ni chache ukifanisha na timu ambazo zimefanya vibaya kwa maana kuondoshwa kwenye michuano. Changamoto kubwa niliyoiona kwenye hizi mechi, nafikiri tunasumbuliwa na namna gani ambavyo timu zinaweza zinamaliza michezo. Tunaanza vizuri, nafikiri kutokana pia na mechi inapoanza intensity ama kasi kwa wachezaji wa timu zote wanakuwa na uwezo wa kumudu kasi ya mchezo, lakini nishati ya mwili na akili pia inakuwa katika kiwango kizuri. Mchezo unapokuwa unaelekea mwisho ni kipindi muhimu sana ambacho wachezaji wanatakiwa kukizingatia, kwa sababu ni muda ambao unakuta kasi ya mchezo ipo juu lakini nishati ya wachezaji iko chini. Na nishati inaposhuka maana yake kuanzia kwenye mawasiliano, kuanzia kwenye umakini wa kuzingatia na kufuatilia matukio. Kwa hiyo nafikiri ni normal ambalo linatusumbua sana. Abula, kwa nini inaonekana ni vigumu kwa timu za Afrika kumaliza zikiwa zinaongoza? Ukiachilia Morocco, hizi nyingine zimefanya vizuri kuanzia dakika ya kwanza. Kwa mfano kama Senegal imeongoza goli 2 bila, tukiona kama DRC imeongoza 1 bila dhidi ya England, lakini mwisho wa siku inapoteza. Hebu tuambie. Nadhani kuna swala la kiufundi na kama alivyosema mwenzangu George pia umakinifu. Manake ukiangalia wakufunzi wengi, nadhani asilimia kubwa ya wakufunzi ni wa Afrika. Ukiangalia kocha Pape Thiaw wa Senegal ni mtu wa Afrika, lakini ukiangalia mataifa ambayo wamekuwa na makocha kutoka mataifa ya nje, sawa, kutoka bara Ulaya ambao wana ule uzoefu kidogo. Nitatoa mfano, ukiangalia mechi ya Congo dhidi ya England. Congo walikuwa wanaongoza katika ile mechi na kwenda mpaka dakika za mwisho walikuwa na nafasi nzuri sana kuandikisha ushindi. Kwa hiyo walikuwa ni umakinifu na kudhibiti mechi, kuangalia ni mambo gani, kama ni kocha mabadiliko gani nafaa kufanywa ili kuzuia tu mpaka mechi ikamilike dakika za mwisho. Na ukiangalia England walipopata uongozi, waliposawazisha kupitia Harry Kane na vile vile kupata uongozi, kuna badiliko moja ambalo walifanya mkufunzi Thomas Tuchel akimtoa Declan Rice katika safu ya kati na kumuingiza John Stones ambaye ni mlinzi. Mabadiliko kama hayo wakati mwingine huwa yanasaidia. Kwa hiyo Senegal, Pape Thiaw, nadhani kuna wakati kulikuwa na ule uchovu kwa baadhi ya wachezaji katika safu ya mashambulizi, na aliona kulikuwa na mashambulizi baada ya shambulizi. Kwa hiyo angefanya mabadiliko hasa katika safu ya ulinzi ama viungo wakati wa kabaji ambao wangekuja ili kusaidia mapema sana. Na vile vile pia ukiangalia katika mechi 3 ambazo zimehusisha timu kutoka bara la Afrika, Ivory Coast dhidi ya Norway, Haaland alifunga dakika 86. Congo dhidi ya England, Harry Kane dakika 86. Senegal dhidi ya Belgium, vile vile Lukaku alifunga dakika 86. Nadhani pia inakuja wakati ambapo kuna uchovu na pia ni muda mchache baada yale mapumziko, hydration break. Kwa hiyo pengine kwa njia moja au nyingine huenda ikawa imechangia na kusababisha ile kupoteza umakinifu kwa wachezaji. Manake wakati mmoja uko juu katika mechi, umelisi na vile vile umedhibiti mechi vizuri, alafu mara mwamuzi anapuliza kipenga, mnapumzika kwa dakika 3, mkirejea tena kurejesha tena pale mlipokuwa katika mechi, ile kasi ambayo mlikuwa nayo inakuwa vigumu. Salama, timu kama Senegal nadhani ilikuwa ni moja ya timu ambazo zilipewa matumaini mengi sana na watu wa Afrika, ama zilibeba matumaini makubwa kabisa ya bara la Afrika. Zile kashikashi za nje ya uwanja, mara wachezaji kutokulipwa zile bonus zao, vyakula na masuala kama hayo, nadhani ziliathiri kwa namna gani uwezo wa timu nzima? Kwa kweli ziliathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunasema mchezaji anatakiwa kuwa timamu katika maeneo yote ili aweze kuja kukupa kilicho bora, kwa maana ya awe timamu kimwili lakini pia awe timamu kiakili. Na hata wakati draw inapangwa ya World Cup, wakati Senegal anaonekana kwamba atakuwa kwenye kundi I, huenda tulio wengi tulimpa nafasi kwa sababu ya kigogo Ufaransa, lakini yeye kwa ushiriki wake wa miaka hivi karibuni, alafu pengine nafasi ya 3 ingekamatwa na Norway ambayo imekuwa na kizazi kipe cha wachezaji wengi vijana ambao wamekuwa na njaa kutaka kufanikiwa. Lakini tangu finali ya AFCON ambayo ilivyofanyika kule Morocco na ikatokea sintofahamu ya masuala ya kombe, walivyorudi kwao na taarifa zilizokuja kwenye mitandao ya kijamii, pale moja kwa moja unaweza kuona kulikuwa na athari ya kwanza kwa upande wa Senegal, kwa maana ya kama hakuna utulivu kwenye eneo la uongozi, maana yake hakutakuwa na utulivu kwenye eneo la wachezaji. Hiyo inaenda mbali na sadiki kile ambacho kimetokea baada ya kufurushwa kwenye hatua ya 32 bora.
mmoja nyota wao anatamka kwamba mimi sitorudi mpaka labda uongozi ubadilike. Maana yake ni kwamba uongozi imeenda mbali ile neno, kuanzia benchi la ufundi mpaka wale ambao wanashikilia mamlaka za soka pale Senegal. Lakini sio tu hivyo, kama mchezaji hujamlipa, maana yake kuna namna anashuka, morali yake inashuka, kuna kujituma kiasi. Unaweza ukasema wachezaji wengi wa Senegal wanacheza soka katika ligi mbalimbali za kulipwa ulimwenguni, maana yake wana fedha, hawana hiyo njaa au watamani pengine hizo fedha chache ambazo wangeweza kupata kwenye FA yao. Lakini kiuhalisia ni kwamba haijalishi analipwa kiasi gani, fedha je kumtosha mtu, maana yake walipaswa kuclear hayo mambo kabla ya kwenda kwenye hizo finali. Magunga, masuala kama haya ya nje ya uwanja yanaathiri vipi soka la Afrika? Kwa sababu hatujaona kwenye timu za nje ya Afrika, labda Ulaya na kwingineko Amerika, kulalamikia masuala kama haya. Nafikiri changamoto kubwa ni haya mambo yanatukumba kwa sababu za kisiasa sana. Kwenye siasa za mpira wa Afrika, unajua kumekuwa kuna changamoto kubwa sana kwa hizi timu za taifa. Kuna malalamiko kuto kulipwa posho, lakini kuna malalamiko kuanzia kwenye kambi hata ambazo wanafikia. Niliona hapa katikati kuna malalamiko ya Nigeria kwenye AFCON, walikuwa na malalamiko makubwa kuhusiana na kambi. Lakini pia unasikia hata kwenye World Cup kuna timu ambazo zimetoka barani Afrika wamefika, wameenda kucheza kwenye michuano ya World Cup kwenye kambi ambazo wamefikia. Kuna baadhi ya watu hawajaridhishwa na mazingira ya kambi, kuanzia vyakula. Kwa nafikiri changamoto kubwa ni kwenye maandalizi, na athari kubwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukipuuzia neno maandalizi na utendaji wake, kwa maana ya kuiandaa kuanzia kwenye eneo la saikolojia, kuanzia kwenye eneo la kimwili, kiakili, kuwaweka wachezaji wao sawa kwa ajili ya mapambano, athari yake huwa ni kubwa sana. Unapoteza momentum ya timu, unapoteza ule, tunasema unaua kwenye ile aspect ya saikolojia kwa wachezaji. Kwa hiyo na unajua wachezaji wengi wanacheza kwenye timu za taifa, kwa bahati nzuri wengi wao wanacheza kwenye mataifa mbalimbali kwa Europe, Asia. Kwa hiyo unajua treatment ambazo wanapata ama makuzi ambayo wanayapata kwa asilimia kubwa ni tofauti na wachezaji ambao wamekulia hapa barani Afrika. So kama kuna kitu hakiendi sawa, wao ni rahisi sana ku notice kwamba kwenye kambini kuna kitu hakiendi sawa, au kwenye zile training facilities, vifaa ambavyo vinatumika katika kufanyia mazoezi havipo sawa, hususan labda uwanja unawezekana haupo sawa. Lakini kwenye hizi issue za mashirikisho, kwa maana ya unaposikia timu haijalipwa posho, amezungumza Ngare kitu cha msingi sana kwamba football is about psychology. Kuna saikolojia ya michezo. Kuna saikolojia ya michezo, eneo la psychology ndio lina control mfumo wa kihisia na kufikiri kwa binadamu. Kwa hiyo akili inapokuwa ipo sawa, lakini pia hisia za mtu zinapokuwa zipo sawa, zinaweza kaathiri kwa asilimia kubwa utendaji wake wa kazi kiwanjani. Mfano, tumekuwa tukishuhudia kuna mchezaji anaweza kaa ndani ya uwanja alafu kumbana na pressure kubwa sana kiasi kwamba hata saikolojia yake ikawa haina utulivu wa kutosha. Utendaji kazi wa mchezaji unaweza kuwa tofauti kabisa, tena unaweza kuwa katika kiwango cha chini kuliko hata vile watu ambavyo walitarajia kuhusiana na performance kutoka huyo mchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto kubwa sana, na Afrika kwenye ile eneo ni sisi wenyewe tunajipiga risasi mguuni, kwa sababu binafsi naamini kwamba hili ni jukwaa kubwa kwa maana michuano ya kombe la dunia. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho mataifa mengi ya Afrika yanapaswa kuweka mambo pembeni na kuwa na ushirikiano. Wakati mwingine kwenye haya mashirikisho kuna vita ndani ya federation, yani ndani ya shirikisho moja kuna vita za kisiasa ambazo watu wanaona wakati mwingine wa hujumu au wacheleweshe mambo fulani kukamilika kuhusu ambao anaweza kaisaidia timu. Mwisho wa siku wataanza kuonyeshana vidole kwamba fulani alikuwa anahusika kwenye hili jambo, kufanya kazi yake vile inavyotakiwa, fulani alihujumu hili jambo, alikwenda vile ambavyo inavyotakiwa. Mfano sasa hivi tunamsikia Malik Shah, na kuna skendo ama tetesi ambayo inamhusisha kwamba agency ambayo inamsimamia ama mawakala ambao wanamsimamia wanatengenezwa uhusiano na baadhi ya wachezaji walio kwenye kosi ya timu ya taifa ya Senegal. Kwa hiyo hizo story ambazo zinasikika huenda zina ukweli ama zina ukweli, tayari zinaibua hisia tofauti kwa wadau mbalimbali wa soka nchini Senegal na barani Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo cha muhimu ni mshikamano. Nitakupa mfano mmoja. Unajua hii Morocco tunaiona sisi inafanya vizuri kwa sasa. Hii Morocco imeandaliwa miaka 5 mpaka 6 iliyopita, na ni taifa ambalo ukiangalia kombe la dunia la mwaka 2022 na kombe la dunia la mwaka 2026 utagundua kuna mabadiliko kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji, lakini performance kwao imeendelea kuwa top, ipo juu.
hicho ndio kipaumbele chao. Abula, tayari Morocco ana uhakika wa kwenda 16 bora. Tumebakia na karata 3 ambazo tunatamani kama Afrika zote ziende 16 bora. Tunaye Cape Verde dhidi ya Argentina, tunaye Misri dhidi ya Australia na vile vile tunaye Ghana dhidi ya Colombia. Hebu tuambie kwa ufupi hapa. Kibarua kigumu sana, manake kuanzia tumeona zikidondoka moja baada ya nyingine zote, na unajua matumaini yalikuwa makubwa hasa tulipoona kwamba timu zilizoanza kutoka bara la Afrika zilikuwa 10 na ni moja tu ambayo ilitolewa kwenye michuano ya makundi ambayo ni Tunisia kutokana na matokeo mabovu, manake walipoteza mechi zote 3. Kwa hiyo timu 9 katika raundi ya 32 bora, angalau nusu kulikuwa na matumaini kwamba zingefuzu. Morocco kweli wanastahili, wamefika hapo, na tulikuwa na matumaini makubwa sana hasa kwa Senegal na pengine Ivory Coast, manake walikuwa na mchezo mzuri. Kwangu naona Cape Verde licha ya kwamba ameonyesha mchezo mzuri katika mechi za awali za makundi. Kwa Argentina nadhani safari yake hapo ndo mwisho, manake hapa tunazungumzia mshikilizi wa taji, bingwa mtetezi, na kuna matumaini makubwa sana kwake kupenya. Sasa ikiangalia upande ambao yuko Argentina, endapo ataandikisha ushindi dhidi ya Cape Verde, timu ambazo zinaweza mtatiza pengine Brazil na England, hakuna ushindani mkubwa sana upande ule. Kwa hiyo Cape Verde sioni. Misri dhidi ya Australia kuna nafasi nzuri sana, hasa Misri ukiangalia katika mechi za makundi kuandikisha ushindi wake wa kwanza katika historia ya mashindano ya kombe la dunia. Mo Salah ingawa mwanzo alianza kidogo hakuwa na kasi, lakini hivi sasa ukiangalia katika mechi 2 za mwisho amekuwa akitumika sana kufunga bao, kuandikisha historia na kusaidia Misri kupenya kuingia katika raundi ya 32 bora, na vile vile wanao wachezaji wazuri ambao wanaweza wasaidia. Ghana na Colombia, hii ni mechi ngumu sana. Colombia wameonyesha mchezo mzuri sana kuanzia katika mechi za makundi, na wana safu ya mashambulizi ambayo inategemewa sana, na ukiangalia washambulizi wao ni watu ambao dakika muda wote wanaweza pata bao. Kwa hiyo Ghana wana kibarua, ingawa walijizatiti katika awamu ya makundi, naona kuna kibarua. Kwangu mimi naona ni timu moja tu, Misri, manake jinsi hali ilivyo. Colombia si lele mama, si timu ndogo. Naam. Ni timu ambayo inaweza andikisha ushindi dhidi ya Ghana. Argentina dhidi ya Cape Verde. Cape Verde wamefanya vizuri, lakini kwa Argentina naona ni mwisho. Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye leo Salama, akaniambia hakukuwa na haja ya Afrika kupeleka timu 10 kama matokeo yenyewe ndio haya. Eti huyo mtu atakuwa hatakii mema Afrika, lakini pia hatakii mema jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na FA mbalimbali za Afrika chini ya mwamvuli wa CAF kwa ujumla wake, kwa sababu kama tuliwaza ama tulikuwa tunapeleka timu chache, lakini tumepata nafasi ya kupeleka timu nyingi. Katika hizo timu 10 ambazo zimeenda, timu 9 ziliingia hatua ya mtoano. Ni historia mpya tunaandika kwamba katika nyakati ambazo FIFA walifanya maamuzi ya kuongeza timu kutoka 32 kwenda 48, tumejikuta tupo katika mazingira ya kupeleka timu nyingi katika hatua mtoano, kitu ambacho hapo kabla ilikuwa ni ngumu. Ni kweli kwenye hii hatua 32 bora kwenda 16 mpaka sasa timu moja ndio imekwenda, timu zote zimetoka kasoro timu 3 ambazo hazijacheza. Lakini una uhakika gani kama hizo 3 zilizosalia, 2 au zote 3 kama hazitokwenda? Lakini pia hata kama hazitokwenda sio kitu kibaya, kwa sababu pia kuna baadhi ya mataifa yalitafuta hiyo chance ya kuingia tu ya mtoano tu, haijalishi ni ipi, lakini hazikupata. Misri wamestruggle kwa muda mrefu sana kupata hiyo chance. Huyu Cape Verde ameingia kwenye hizi finali kwa mara ya kwanza, lakini amekuja na baraka ya namna yake, na imefika tu moja kwa moja tu ya mtoano. Tunamzungumzia Morocco ambaye amefika nusu finali edition iliyopita. Maana yake yeye amekuja kucement ama kufuta makosa ambayo aliwahi kuyafanya Ghana 2010. Alikuwa ni almanusura aingia tu nusu finali. Kwa hawa kina Senegal ambao wamekuwa kipambana kila leo kutaka kuongeza huo ushiriki na ukomavu kwenye mpira wa Afrika. Kwa hiyo kwa mimi kwanza namkatalia, lakini jambo la pili, kwa nini tumepeleka hizo timu zote? Kuna vitu wanasema kwenye football ama kwenye mpira wa miguu wanatakiwa kuviombea sana uwe navyo kwenye maisha yako ya mpira. Ukiachana kuwa na kocha mzuri, kuwa na mbinu, wachezaji wazuri na kila kitu kizuri, lakini pia unatakiwa kuwa na bahati. Huenda bahati pia ikadondokea kwa timu za Afrika kwa mwaka huu, hata kama hazitoenda zote, labda ndo akabaki wewe Morocco au labda Misri hapo baadaye hapa kashinda dhidi ya Australia akajikuta anafika mpaka labda finali ama nusu finali ama hata hiyo robo ambayo tunaizungumzia hapa, japo watu wanaona ni mbali, lakini kwangu mimi naona inawezekana. Ipo timu moja ambayo masomaso, kwa sababu kinachoonekana kiani ndio kina display hapa, kinaelezea pia kwa nini Afrika tulikuwa tunalilia wawakilishi wao wengi. Mimi leo nakwambia pitia timu mechi zote ambazo umecheza ambazo zimehusisha mataifa ya Afrika kwenye kombe la dunia. Kaangalia funiambie, ukimondoa labda Tunisia,
niambie hivi, taifa gani umelidharau kweli kweli kwa performance yake dakika 90 hata kama mpoteza mchezo? Huyo Cape Verde dhidi ya Hispania aliyewahi kuwa bingwa, mwenye nyota ambao wanacheza ligi mbalimbali, kina Lamine Yamal, kina Pedri, hao unasema ni daraja la juu sana kwenye mpira wa leo. Wamekwenda wametoka na clean sheet, hakuna goli. Timu ambayo ni mara yake ya kwanza kwenye hizo finali inatoka na timu ambayo ishawahi kwenda kuwa bingwa kwa mara yake ya kwanza inatoka na clean sheet. Wakati huo kuna Curaçao dhidi ya Jerumani kapokea chuma 7. Hakuna ambaye anasema kwamba Curaçao kuja kufanya kwenye mashindano. Kwa nini hiyo timu za Afrika? Wakati tunazungumza, Vozinha ni miongoni mwa magolikipa ambao wameperform vizuri kwenye finali hizi. Yasin Bono ameendelea kuonyesha kiwango vizuri kwa upande wa Morocco na baadhi hata wengine. Tunazungumzia akina Ismail Saibari ambao hata kama hawajazaliwa Afrika, hawajacheza pengine labda Afrika, lakini wameshaichagua Afrika, wanaongeza hizo quality kwamba okay, kumbe nikienda wa Afrika na uwezo kufika mbali. Ameingia kwenye timu ambayo amefunga magoli mengi kwenye kombe la dunia la mwaka huu. Kwa hiyo kwangu mimi haya mataifa 10 ambayo yamekwenda, kama kuna uwezekano wa kuongezwa, yaendelee kuongezwa tu. Tunamaliza na nianze na Magunga. Magunga, tuambie, nafahamu hatua 16 bora inaanza Jumamosi saa 2 usiku. Tungeweza kuzungumza karibia timu zote, lakini kwa sababu hatuna muda, hebu tuangalie wenyeji Canada na Morocco saa 2 usiku. Ni mchezo aina gani? Ni mchezo mgumu, lakini bado Morocco kwangu mimi naamini ana nafasi, licha ya kwamba Canada ameonyesha kujipambanua kwenye michuano kwa sababu mabadiliko ambayo aliyafanya kwenye benchi la ufundi baada ya kumpa timu Jesse Marsch. Wote tunajua Jesse Marsch alikuwa ni kocha wa Leeds United kutoka pale nchini Uingereza, lakini pia alipita Leipzig kule nchini Ujerumani. So ana uzoefu wa kutosha, ni kocha ambaye kimbinu yuko sawa, na mchango pia wa wachezaji wengine kama Jonathan David ambaye yuko Juventus nchini Italia, lakini pia kuna mtu kama Buchanan yuko pale La Liga Villarreal anaitumikia. So ukiangalia mchanganyiko wa baadhi ya wachezaji na mwalimu aliyokuwa naye, amefanikiwa kwa kiasi kubwa kutengeneza timu ambayo ina balance. Balance inamaanisha usawa na kuendana na mahitaji ya kile ambacho Jesse Marsch anakihitaji. Timu ikiwa inashambulia, timu ikiwa inazuia, licha kama bado kuna changamoto, hawana quality ya kutosha kwenye baadhi ya maeneo, lakini bado ni timu ambayo inajitahidi kukabiliana na mazingira ama mabadiliko ya kimazingira kwenye michezo mbalimbali. Morocco ni timu ambayo inaipa nafasi kubwa kwa sababu ya ni timu ambayo ina msingi wake ambao nilianza kushuhudia kuanzia kwenye michuano ya AFCON mpaka kuja kwenye michuano ya kombe la dunia. Yes, wamemkosa Abde Ezalzoul kwenye michuano, lakini na Efu Aguedi pia alipata majeraha siku za mwisho. Lakini nafikiri machaguo ya kwenda kumuita Chadi Riyad imekuwa na impact kubwa sana ndani ya kikosi cha Morocco, lakini ongezeko la mtu kama Issa Diop pia limekuwa na msaada mkubwa na mchango mkubwa kutokana na uzoefu waliokuwa nao. Ashraf Hakimi, Mazraoui, Elianawi, Ayoub Bouad ni Mfaransa huyu ambaye pia ana uraia wa Morocco. Amekuwa na kiwango bora kwa, lakini nafikiri pia hata kocha aliyekuwa naye Wabi ni kocha ambaye yeye kwenye mahojiano yake ya mwisho nilimsikia anasema kwamba kwake muundo wa kiuchezaji ndio top kwenye kila kitu, lakini misingi kwenye timu yake kiuchezaji inasaidia kwa kiasi kikubwa kuwasaidia wachezaji kutatua matatizo mbalimbali ambayo huwa anakutana nayo kwenye mchezo, kwa sababu unajua ingia kwenye mpira wa miguu unaweza ukaandaa mpango na ukaenda kwenye mechi kila kitu kawa tofauti. Kwa hiyo kinachofanya mchezaji kuendana na yale mabadiliko ya mchezo au kuyazoea mazingira na kupata majawabu kwa haraka ni hiyo misingi, kwa maana ya zaidi ya mbinu. Msingi unampa mchezaji uelewa wa mchezo na kumsaidia afanye nini kwa wakati gani anapokutana na maswali tofauti kutoka kwa wapinzani. Kwa kwangu mimi bado na Morocco anaweza akashinda huo mchezo. Abula, mchezo mwingine ambao macho ya watazamaji wengi wa soka, wapenzi wa soka, yatakuwa na uangalia ni Ureno dhidi ya Uhispania. Hebu tuambie. Timu mbili ambazo zina utofauti wake. Ureno ni kama aliponea jana, maana yake ukiangalia ile mechi ilikuwa mechi ya kusisimua pande zote mbili, kulikuwa na mashambulizi nipe nikupe, lakini mwisho wa siku Ureno, na uliona kocha akifanya mabadiliko makubwa sana kuwatoa wachezaji nyota kama kina Bruno Fernandes hakumaliza mechi, Cristiano Ronaldo alitolewa kwa kumesalia dakika 10. Kwa hiyo kumekuwa na hoja wengi wakisema kwa nini alifanya ile mabadiliko, lakini unajua ni mkufunzi ambaye ana uzoefu mkubwa sana, na nadhani alifanya vile na tuliona maoni yake ama hatua aliyofanya ilizaa matunda mwisho wa siku. Uhispania nadhani walikuwa na nasema nuksi, manake ukiangalia Uhispania tangu wanyakue kombe la dunia mwaka 2010 hawakuwa wamefanikiwa kushinda mechi yote katika hatua ya muondoano.
baada ya mwaka 2010, mwaka 2014 walitolewa katika awamu ya makundi. Baada ya hapo wakapenya mpaka raundi ya 16 bora ndo wakatolewa. Vile vile raundi ya 16 bora pia wakatolewa mwaka 2022 nchini Qatar. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza walipata ushindi, ulikuwa ushindi mzuri dhidi ya Austria 3-0, na tuliona ile tikitaka ikirudi. Hatuiona tangu kombe la dunia lianze kwa Uhispania, maana yake imezoeleka ina tikitaka, lakini tuliona kwa muda fulani katika kipindi cha pili mabadiliko alipofanywa na mkufunzi De La Fuente. Kwa hiyo ni mechi kubwa, na vile vile stoshe, mbali na kuwa ni timu mbili kutoka bara Ulaya, ni timu mbili ambazo zinaangaliwa miaka 4 na ukuja mwaka 2030 watakuwa waandalizi wa mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo inaangaliwa, je, wamefikia hatua gani hivi sasa? Uhispania, je, ni ile Uhispania zamani ambao tulishuhudia kina Xavi, kina Iniesta, wachezaji ambao walifanya Hispania kufika kileleni katika soka duniani? Je, Ronaldo licha ya kwamba aliandikisha historia jana bao alilofunga kupitia penalti kwamba ni mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kwa kufunga bao katika hatua za muondoano akiwa na miaka 41 na siku 147, je, bado anao ule uchu, bado ana ule uwezo wa kuibeba Ureno hadi kufika katika hatua za mwisho? Kwa hiyo tunasubiri kuona itakwenda vipi, lakini haitakuwa mechi rahisi, na ipigie upato Hispania kutokana na kikosi walichonacho na mbinu nyingi ambazo wanazo za kuandikisha ushindi katika mechi, na hadi kufikia sasa hawajafungwa bao hata moja. Kwa hiyo ni timu ambayo ngome, safu ya ulinzi imejizuia vizuri, safu ya kati pia wachezaji wa kati kina Pedro wanacheza vizuri, na pia vile vile Mikel Oyarzabal katika safu ya mashambulizi miongoni mwa wafungaji bora, bao 4 amefunga hivi sasa, licha ya kwamba si miongoni mwa washambulizi ambao utaangalia kama kina Erling Haaland wanasumbua, lakini ana uwezo wake wa aina yake ya kufunga mabao, na ipigia upato Hispania dhidi ya Ureno. Naam. Yapo mengi ya kuzungumza sana Salama, lakini kwa ufupi sana, wewe kama mpenzi wa soka, mchambuzi na mtazamaji wa soka, kufikia sasa umepata kile ambacho ulikuwa unakitazamia kwenye kombe la dunia 2026? Ya, mpaka sasa nimepata kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilivyotamani kuviona nimeshaviona. Test ile ushindani, timu ama makocha wanavyoonyesha mbinu zao, ubora na ukomavu wao, lakini pia kwa wachezaji wala ambao tulitegemea kuona wakiweka alama mpya kwenye hizi finali. Erling Haaland amekuja kujitambulisha vizuri kwenye finali za kombe la dunia. Kylian Mbappe anaendelea kuwa na wakati mzuri. Lionel Messi ameweka pia namba nzuri mpaka sasa, lakini hata kwenye engo ya mataifa yapo mataifa ambayo nilitegemea kuona akiendelea kuwepo bado mpaka sasa yapo. Umemtaja hapo Ureno dhidi ya Hispania. Isivyo bahati inajirudia mechi ambayo ile kucheza tu ya makundi mwaka 2018 kama nakumbuka vizuri hapo. Sare 3-3 ilipatikana dakika 90, lakini pia Morocco kumuona yuko hapa. Kwangu nilitegemea kuona Brazil, nilitegemea kumuona hapa Ufaransa, japo Ujerumani ndio timu pekee ambayo imenisikitisha. Lakini kwa upande wa Afrika nimefurahishwa na kile ambacho kimejitokeza kwa baadhi ya mataifa. Kama Cape Verde hata asipoingia katika hii hatua amejitambulisha vizuri, lakini kuna baadhi ya mataifa amenisikitisha, kama huyo Senegal ambao nilitegemea kuona akifanya makubwa kwa imani ambayo tuliokopesha wa Afrika, lakini mambo hayajaenda vizuri. Japo pia ukija kwenye masuala yale ya nje ya uwanja, kuna vitu vingi vinaonekana vinaendelea kuvutia na kuzungumzwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi imesimama kuwa bado tupo katika njia nzuri kwenye finali hizi za kombe la dunia kwa mwaka 2026. Namna wachambuzi wa soka hao Salama Ngale, George Magunga pamoja na Abula Ahmed katika mjadala wetu jioni ya leo, ambapo tulikuwa tukiangalia kombe la dunia, hatua iliyofikiwa na nini cha kutarajiwa. Kufikia hapo basi ndio tamati ya matangazo ya Dira ya Dunia yaliyohaririwa na Robert Kipto, msimamizi ni Nasteha Mohamed. Kwa niaba ya mwenzangu Phyllis Mote, mimi ni David Nkia. Usiku mwema, weekend njema, kwaheri.